itengenezayo juu yako haitafanikiwa. Somebody shout amen. Sema Bwana Yesu, naomba siku ya leo kila silaha iumbao juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya kanisa lako haitafanikiwa. Bwana Yesu, naomba siku ya leo kila silaha iumbao kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya familia yangu, haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Kila silaha itengenezayo kwa sababu ya ibada ya leo haitafanikiwa. Kila mshale utuapao siku ya leo katika madhabahu haya hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Ambia Bwana, hakuna silaha ambayo imeundwa kwa sababu ya maisha yako itakayofanikiwa. Kuna silaha ambazo zimetengenezwa kwa sababu ya watoto wetu wanaorudi shuleni siku ya kesho, wakwamba hawatafika shuleni. Kuna mipango imepangwa chini ya bahari, juu ya nchi kavu na hata juu ya anga, ambayo inanena mambo mabaya kuhusu familia zetu, inayonena mambo mazito kuhusu watoto wetu, inayonena mambo mazito kuhusu biashara yetu. Lakini siku ya leo tumepewa nguvu na mamlaka ambayo tumekabidhiwa katika vinywa zetu, katika mili yetu, katika moyo wetu, ya kwamba kila silaha siku ya leo imetengenezwa kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya watoto waendapo kurudi katika shule. Siku ya leo tunaivunja, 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 tunaikosesha nguvu katika jina la Yesu. Kila mshale ambao umetengenezwa tunaulivas, tunaulivas, tunaukemea katika jina la Yesu. Ni ya kwamba watoto wetu watasafiri salama, ni ya kwamba watoto wetu watasafiri salama katika barabara zetu, mahali watapitia siku ya kesho. Tunanena damu ya Yesu, damu ya Yesu, warudipo katika shule, Bwana wa majeshi utawatetea, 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 utawatetea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mishale inaundwa saa hii katika ulimwengu wa giza ya kubomoa ndoa zetu. Huo mshale siku ya leo, asubuhi ya leo, tunainukia mishale ya aina hiyo, ambao wanaopanga mipango wakiwa chini ya bahari, wakiwa katika inchi kavu na hata wakiwa juu ya anga. Asubuhi ya leo tunasema ya kwamba tutafanikiwa, ndoa zetu zitadumu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu watasoma. Vikundi zimekuwa nyingi zimetengenezwa za kupoteza watoto wetu, lakini kwa jina la Yesu, asubuhi njema ya leo tunainuka juu ya falme zote na kukiri ya kwamba hakuna mshale utakaofanikiwa juu ya mmoja wetu, juu ya watoto wetu, juu ya kanisa la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Na inazidi na kusema, na kila ulimi utakao kuinukia juu yako katika hukumu utahukumu kwako, utahukumu kwako kuwa mkosa. Leo ni mambo mengi yanaongewa juu ya maisha yetu. Mambo mengi yanarudisha watu nyuma ni kupitia mdomo, ya kwamba hautalipia watoto wako shule, ya kwamba utashilemewa na kulipa nyumba, utalemewa na biashara, utarudi nyumbani mikono mitupu, hautafanikiwa, hautaendesha gari lako, hautajenga nyumba na uishi. Yote inafanyika katika mdomo.
Asubuhi ya leo tuna nafasi ya kureverse every spoken word in your family, in your marriage, in your children, in our church, back to the sender. Bwana Yesu asifiwe. It is back to the sender. Every evil spoken word against our service, against our church, against our teenagers, we send it back to the sender in the name of Jesus. Wanaonena siku ya leo ya kwamba hatutafanikiwa, tunawahukumu asubuhi ya leo na kuambia tutashinda mapito yote na njia zetu zitanyooka. Tutafanikiwa mashambani na hata mjini. Tutajenga na tuishi. Tutaendesha bila ajali. Katika jina la Yesu Kristo, ibada zetu zitafanikiwa. Watoto wetu watasoma. Hivyo ndivyo tunavyokiri asubuhi ya leo. Pigia Yesu Bwana makofi. Naomba tukaweze kuketi. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa.